Ngalizi wanzani wenye udunga kumoromfo na nazilamba waza matangazo ikawo rifunga sana hafanyazi badzima salamu alaikum izilera dazi nuizo rushe ya kandida president Mohamed Daudu Kiki ili rijiri hadisi badi ya mfumo ikawo haufanya wonze ili rijiri juwe haja na mnache president salamu alaikum مرحبا منجي تقريبا بديا زفوتي زيرلوا زهيسا وفانيا مفومو وونزي ركانزا رجرجوي اي مارونده يا حاجة ايو تشاج نعم يا وهذا نينغا بشير مرحبا يعني على كومور اكتواليتي او كومور انفو كومور انفو سو كاو هاغا مروجي مروجي نعم زنو راك نغار امينو كاتار مو انسي زنو وازو كاو ايوه شابو زونا كازا نبي انا لينغا مشكوري ولي هو وجو كاري رابون سيجو وايبن زا قبل وام يا كاغا ماروندا شاي لازم هو كومور يا ونيي واتغازاج جو ايش اتو شاريتو يا مهم جو يدي مشي لمزلز هوراج يا هو مشكوري او باندي هو زونا كازا نبي بلا سابوزي مراكمو سي رابط سي جو دار مانسي اكسابيل نانا مالابو اروشا شاروشا يزو مسافر و زيلي راك هي مهمة دي سادي بانا مجوكا سياتو دي فوت فتيكا ونو تيغو جو اليزا جير اليزا بيرا بعد اهو سيسي اكانديدا ركوبالي انا وكايا كارانزول نيجي مويندو كي فمان na mwendo wa kizoma na huo ulitia nzia za kidiplomasi za ushinda alielezea ulimwengu na ni mapungumano wa ujue zoekawa lizajiri armaisi yatu landa lizajiri ritia nzia nino uza mashtaka menji ya tso mashashi hapo ngeza dunga huo zunga ratoka za tuwe sinema rai na mna ratoka huo njia nzia tonko rikanza rista hizo rahama kaenda bano ko kwa chatezo hamba kama mishkara kwa kazi kwa tia zira kwa transparency na usawa sha sijazindwa jina kwa mwaka na zijua bonge holi horono kaya serikali wowo marumia diplomasia yako na faida za hao wanjia harmazensi wanjia makubwa maana ni seze nokuliza bila kazi nongozi biri ndo zibiri usalama mzona hizo isuri dawla ya armai la vesela TV5 ya usujua lebe kwa ni sokaya senongo ziviri kwa jaka tab bon sina fanya kwa materia armo pa de osha wala besa kanza da ywa shamimi na kaya bona zianshi tsinde na mdai donc mujia sina hizo amba ya refisha kwa refitsi mwa kata simji armo pa de ukabasta shaye muhimu hatu ndio gabo ezenzia zwafanya ona uzenzi wale waambi wa deforme za jiri wame drab kon ikawaji watu sisiri je rirenge seanza za karibu he rangali akabana hebi walonansi wasijua na wanzana jeri kama sio sanga sina zenzi hizo bali jua da sio wanzana ndio ende watu ndio rangi ya kubanao ezenzi kaze nongo sibiri namna kada sibiri mwambiwa na abu ribeleze ni shahini za lazima donko zona zona mwambiwa ni wako mwari wa juwe zi delegasyo za ja ya disabiba pia arshiri zi kontakte baata nga bonusi ya maraisi wa daulara wa kontakte arvali suwala ni yo sivala mwishi alifala kwa mfewa kwa ndepresi rizonesa yo shartika handa leo aluwa ki hatu rizonesa uka shini tu kontakte makungumanyo na zensi rione sale suala ze mwele za jiri ni namna rifanyao hata mpaka ili ononde nzia ya utsongeza ze nongozimu wake shawir mufidi wakawane kakar jaunda so niswa ruma ze voti zinu zinu za za vira zinu le 14 aho nzi nongoza voti ya wilo jimbo wilo jimbo ubyen garinjaru mastia sukama bwajadori manahum
vraiment dans une solution bien. Donc il faut une solution en France. Il a dit si on va cavala et la semaine de quelqu'un soit d'ici wa mais nous vous à 2024 2025 la présidence au Kahaba Rashi Shaila il a yo et quand on va nous vous dire nous pour ça une solution. Donc à la fin à ici on est saukaya jerikent si les yeux dans les yeux à Milan nous sommes nous kaya. Wao wajusu wani wajambia la matangazaji wanze wala zila Sharma sisi gabo mzima da wajusu take nsani wawuso hawe ya wawuse ayarima kandana bekaze ibo tizibiridu sundrabo waleo yu sinonga donk sisi rende yarima ye wadzaweba ilaika mission ya mbo ya information na communication na sensibilisation zuka jala hazi yoshi nifanishia na sisi hazi jana marunda chamo joka ya rahai makanda uswa tano nja una dami na una unikazi detai ezeno go e choka uti mastehi oka ya mara ya wazishi wajusha muhimu eze umsafara raufanya karja jamarov eki diplomasi karja marov oka karja kwa dara wana mkode karja kwa dara fanya jidenti sasa kama kongole watu njia rumai sali wala zibanderoli yu atside namna ino no sisi kafanya hazi ya kimanga kistarwa ya kizwama Shindi, risansibilizo andro wa elewa, bon, izo wekao, haina mwenza kili harambuwa. Akara wa mikuwansi ya manda ila. Ekara isi ya wotewa. Uandru, zuhabu wabala, nani wukaba kwa manteri, yani mafirisho mahu yu elitengu lapia yu kaba ala ndaini, bon. No, izo kama jaziona. Marumaye... Ya seremoni. Maske, Ndoto kama shtaka kwa kwanza sirisi wajau ngapo ile komisio shaka kwa sisi hema chef d'etat na chef de gouvernement waruwa sisi na hapo harumu kwa nsi huo ezamushini zambaze watu zamushini kazi hiri rezidara wala mushi hadi la hizo shaka watu mkuu nsi zako mo zato kurulwa wewe wanu wazo ujijadhamu kabo kazi jambo kasha zeno wao kwa harumu kwa nsi amanda izulu Itendo amanda shida shijiri. Kazi jambo, amangabu problemu. Mm-hmm. Ya we faida, ya hu msafara hatu na wani nizo. Shaizo juanga, aduni sema makandazi ya detay, apartiri ya wanu wajujwa. Shia muhimu, karjaro habura karibara ze perego ze nongo pia, wala karjaro jenguri hakae, ezo la kautsaha, reshendi, disiparisi. Lokari tushe wanu wajuu, ezajiri harumainzi. Mm-hmm. Kada lakaya ura jina wanu wabla zindu wa jina. Yo, nukutuwa ya nani. Zavili, bon, ya bo, abasa yemu zenzika zambede yao. Kwa kasi zamba ndo, risezise. Armo yuvo rejidik, rarusha, rasadeki, rabrikseli opia, zenzika zambede yao. Shatsena, munu, zone sakanga, rabwe kofanya plenty, munu, hazi la zambani jirar, wando la vungwa, wala watuwa shitake munu. Donc yo, nukutu eka. Kami mahakama hu? Ah, yo, kabati, tabo paneo. Ah. Okay, sina ujana mwaka alfa wewe mtangazaji. Ufanya itendo. Halafuni daze na amala alfa zila. No, no, arjo. Tepoze plentiyo, sayo. Arjo wana ya namna himaka majore ya shiteba. Muhimu, na msafara kubiri ndo. Gara shukuri ya. Gara mbwe mungu, shideri mnike ni hauraji. Ye. Kama nuanuga fikiruka ya. Zeno wazindu nungu za wana nkodi ya arji. Kashida nao namna ya ufanya na ustarabu na ya muhimu ya hatu. Mimu ni mweze nzi yekao za propose wayo. Sisi razi kubali. Ndomu biyo sisi njoyo waze wajwazi kubali. Lukaya ngena zimuo. Wakaye mkonsi. Watuali namna ya urejizazi votisi. Numula. Hilo. Ah, yoni zukuzundu za rasa. Itzahau sisi. Toka huu. Lazima siri propose, zume kwenye mazungumzo kwa propose, hani waketa genero, ya sorti de crise, namna ndoa organize, katiza, zani mimi zau sawa, chombo rahunde, shayi ni yokuolewa, wabeno akerazi, pandi wao, wala, kwa nabo jambo kazi ndogo zisi, yao nukutamhim, abonge yendele yao msafara wiri. Shango juu kani sharadi unisuami ni sinaushida ni sinauli kadeta zinch juu na dada mwenye makanda. Alhara jeti la leso la lino wakumoringo na kuba
wajue zemvuza hao wanu zaenda bana muda hindi muaminiwe wakana ya mferi nunga juu regle anu sisi rizamba mdo kanoka za mula shayu za rujuu wao lukaya wanunga abu manda hindi yoenda hata lebesina wano ya bo mwasulia bo nunga kwa kwa legalite hindi yo sha da da de vesime on kabatsira isa voter sonda kabatsira isa voter kabatsi ka lo kabadikar isinga bora isa voter sha sisi la karamaze bwana kaja zikubali na wenje hoko mari kwa zikubali jamo kaya se ni kwa jatoa resta za za hao awe kuru kwa jato e chambre electorale kwa jato e section electorale kwa jato na tija zao za lastiki chassisi kaja sikuba na bora watu zikubali mimi wa miti se se e kursi promo ha ujini fuha wele swala hilo wale nda donc kana uja bakabo bora isi wa ya foteo misinga wa wanzo wake ni shikaba na paske wa jide kama na mvuna mizinga kama kwa sio shaiyo yesu ala rjo la ba wakati ha mara ba menji raha roje karuchili au sikwa jana ho beti salamu ende ona ujinisa e conseil de ministre e mkalimani wa serikali ikaondo ilo banu umedi msaidie habiria ndongo zinje minu hu hafanye bila ya homa wa he rais wa daula ufanya ma ino afrikana na e haonesa ya ukana e afrika ikaudulo hasibabu azala sumani awaja wa habiria au ni se afrika ne komore ka kaujula hasla bazala sumani awajau haonesa yokana abirile za ho mwenje abirile za hela vani nukta zinji ikau hazibirilia mtsuja ka uzidungu ujoni sana mnaje haudi haonesa yokana ni makandida watsanu msamwe lewa nyontsinga mwenda mbio mtsahembaze mfanye ujozele sana mnaje bon yabo manama alfa kuzinga maji paske wanu sisi warishindana na sinaye president azali bila kushinda na ma vote asha ndem kalimani ah wala ya washangu mkalimani ukalimani wa serikali chazana zuno hambi ukweli kile kwa lazima ni uji ah paske sisi warishindana na sinaye president azali chatsi de bana msaidie na wala no kaje sote kandidature jerishinda so mwanzi kushaho liyo mustahimu matangazaji husa swala la muhusu wakamudu kena fira makandida bon ya bo mimi nga mjokaro mwai hei la stehi ni ujimu sabuzi kweli siyatu ni hundu shero kaya mnatsi nititama de Komor raka ungozai Afrika nsina mwamitsa nuna mshoshe wihu ikawo mesela urubi ya mesema hamiji wakate turujo kahuja kabali la turnanti mwono jijeli hundu ya wakati tena besedu wa juhu wa huu nezilembu ni wacho kabali ya turne heni wenzi hatu mbusheo sonsi pia rifurahi wakana uju wa mbaka tija waleo ya wikange na mbu besenge na mbu wako zao nsujua mbuju wa vungu chakabati mkomori ustehi amini haswa mru hamanda asira kanzata kitha wanahiti simu na chambaka nisi ya tuengende ya rumao wa mru wa mgoza wa dunia chikozi wano ya mru shew sisi rika mungu ni mwanu rajibane za nawezu hapa sayinu wala shew mru shibama hindi kiyaku mru shibama shew shinu shofu wala rezima yeti leviza jiri mizo njoka baba mpya yango tsinda ni izonda izo wakada ona wa kufana yeze ngo harmaye uvungwa ndo za usedila chatsi johanza msoni him sedi yeze ngo yaba pia paske wala na wakato mwinji wala katuka inasi wale wa ndara ulima ngo mbaji ewa akaya banzo hada wa Komori shamimi kana ujon hadai kama mjuri zikokaya ndi zendao bona sikai mutsheza hamba ndiwana donc sabuzi par rapport ya bila e bila
mitsina umwe ba mitsina kaza mu rago shamusafaki hiwaye yakaya akaba ndisandira na president hazone samake bilangi yo sombre ikamsaidye katsole fasira na rejeshioni leo saruzi upande wahe bila hiyo kama ndo kuika kana ndo tulimo kama za fanishi hapo kama za fanishi za tufanishi hata shea fanishi ndo abu ndo kwa sekai yo nukutwa nzima armajan bono armamo ha nukutwa nzima ne nukutwa hiyo wandu pengo juao kadi ya husuye jeve ale jeve zedi 5 20 zedi sawu dunia le awe afrika kamili adora sana sino ndo wao tahe logo nguzwara ukarmaze nsi hizo zilo mjeve ngabo tsiboko arme ni afrika hatu ngabo tsinzima haungi ndaru za jotendea nsi hizo ngono fanyo ja afrika kaba tsi nsi lu hauso ana afriki yone ekonomi ya jurana espanyola na wao donc shayo ala jitwa chi muhim ho jarma jeve ya huyo ngi lazimo son sipia sina afrika swa komori ri rifurai ulio embria ka u wendarumu mkwansi huo wa mkwamori so kwa wana zimuri fraa iyo poe mpozitifu mengu wendarumu ya zibila shayabu wakumiru kwa suja yazinu zijaje atarawasularumu jeva aminika prezi azalia hafereshea hashukuria imwananya makisali kwa suja yazinu hazali siwa ni makisali walewa ya kaujafanyeze formalite hata ziwasuili ikangamwe shele yao wakansi arumuaye na afrika ni kalatimizi mezi mitzano Afrika rinja mjeve. Siki bidir ka buza zani swa nakabu. Bon, si pamandro. Shaye yeri namayo, sawu yadi se hom katwa sinia ani ufanywa lele game sha. Mugo vula na sinia. Donc yo an bim yo ro positif ka ole wa lupia, wa furai wa tereshe. Shom jumawo. Zamba. Musafaki wa ya zamba. Ukaya aussi le plan politique et puis là Dieu sombre il rate au niveau de sécurité et Africa il rate donc comme à la sécurité pire Africa qu'à sous-traitant en Africa ça aussi ça est ce que on a besoin en zone dans la boue en zone dans la bataille comme ça n'est pas le monde quand on veut on va gêner les autres comme rajoué et ça aussi ça est ils ont sous-traitant là le CDA Tesetiao abasaze nsi za husu wa mawaroha. Eza husu unu Afrika Central. Gazi trete wawo, nese yaki. E nkono ilo Sudani, wa trete wanda wa Arabi Sauditi na Mameriki. Olewa, e zilo Libi, wa trete wa lima Europe, na Itali na wala, na Mareka. Donc, hez question sekuritere, e prezidansi eno Afrika na wazdelegeze komite su regionali. Haya, leo, sule pla politiki nga muna, se problem. Congo, Senegal, na izo pe kabati, ani yeye mbu mustara mjiste, mbusafakia, wanisake bilangi yose mbro pande huo. Zini ya husu ya husu zele kafu. Inu dosye ya niki wa mbro ambao, Mamadou Issoufou. Mwende ka prezida Niger, mwende ka utrete dosye hiyo. Ndiyo nao, ngeyabu ya prezidansiyonu Afrika ni wafana hindi. Sisi hantu. Toko, shukuri wa fere ya EGV, shesalunga abu, wala kajatu waka jamba. Shamuda edaishe disukuri wa Mustafa kizu ya hamba. Waleo, hata wakati mishi wakati ya refo kwa interoje ya prezidansiyonu, wamba ka Mustafa kia zamba kava kava kava. Ndiyo nao, toko, abu, lewe karamba ukayae bila, giyo, kaitsi ya uhamadeni wa nwambao, mwesina haki. Bono, abuwa wakaritu kwaza, shakarabu sabuzi, sikarujazo ya mba... Ndapu. No. Toko, mgema mbabu hiyo, likanzaro nesu wa kumoro wa elewe londondro. Zenugweli zahenda, nizahaja ukaya, bila, kabu ya soa ya. Ngea basa ni kumoro ki hundu hindi, ili hundu esheo. Sha wakati na wo, shila sheo rashifundra, wanama alfano wakumori mrangaliyo wano. Rishisi sibo ansi. Haukaya
hamara mwadwe tsiatu rika urogoze dunia chamara mwadwe e president sa africaine wa viole constitution harmanzi e president sa africaine wa rorweza sheria za hensi e president sa africaine wa sisi demokrasia tu wansi tsizaba rmoli mwe wonza rmoli konfesa la kanyo e demokrasia tu siwasi e dunia pia jua uchafu wa jira mazepotizi ya wila mashe ula karai parisa itufanyi wajao, kausiwa ani chilo hari mantungua, majia chilo hari mantungua wajua ukaya, heli unia wajua ukaya minati mtiti Komori ya ni South Africa heli watujua ukaya Komori wabiri uchafu, wavoti kawi wabote damisho wadu wadupia wakabamu waziashi waleo, gyavo ujukamba kabo, zendo watindizo na wala wamaji sana wakaya mfumbili kena ujoka mfunda wano hawa wanzo na mikazi kwa tika zijahibu wanaba kani mla para na isimu ya toko hizo toko zirisao zipuensi sheo na wanika mdua kwa atuhengu mbruka anzi ya tukada haza hama dungo zinduwa jina hama ya zinduwa usema isha madziro ya hensi na mna ndoktabi hao rinjoe leo toko ahungewe mimi sisi karja tabia imperiasyon afrikeni hensi hatu mwono kaya nsuza huko faya zafuna hizo rende rizi shangiri ya hukaya ila deshe usha hensi shane ushe ushila jashika usiwa shirarilu wabu wansi walewa shirarilu wabu wansi ya huu garajoka hombe rawende yeritzi zame yo besende nene anana nakautano nese omwe wakumuruwe lewe tarumale suala hilo ya hukaya sabu ziru ndusheo shari wabu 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 tujari jitwe mu wana kazi nungo zila wanuhu vira armavote wira wana rungu watiti wakati wanujo shazini dunia pia zirunga mamera welewa majeshu wa rema kiesi yotu kahadisi shaziwa wanuhu wazia shimitika wotu ziyashi wano andala fule mungo choga mekabala zirungu zisaji alitsena mungo zila mekazi cha hisa ya wakawa msedeka tarumuli mungu watu hameseka tujua shamimi na kansivanu tsitepoze reketi ya raba iho kuurga mlimbo atavasa haina mustarabu wa sharia ujunoza kisharia kanaba izo msaidi hapa akabano mkomori mzwa kaya kaya shamu eseksu elektorabu ato wala nah namlo uingu aa isharia shune sakakabu no wika o ishamru kwa supana ujofanya shekul sipremu ujofanya walewa abunga mzwe kurusipremu ujareleze ezi jaji uruasezi pursa wani sekansisi ezi uvuwa kaunjeza mnuzi parisandahu e kuruare leze ukaya eba anu zijaje brema mzi ambu wakapro klami wakavoto wanzuani na ye dahunu e zijaje ukaya wanruanziwa harumwe arete asinyo ni ministro wa zileksion kwa uwenji lahana we kuruwa hanga e zijaje atari wa sula mwaze negozo pia wano wanuze na ukazi jahisa e zihiso itzwani haye shasisi iluna ze nishahini kazi jahisa kakarama eze ndokudoku akupande uu mwenye kama kazi na uzi kanjo tuzira atijao kama nilensi hatu ya nzawari halafu bon hawanesanuga ukari ya mbazi mambu watsa hawa pseni sili kina ima gonzi jolo nao no kamjua wakamina mamdra madame ya mahamili ya mwisu ya sanjini niso kashomiri amanda hawa alfa ya mitanwa kilundi hegilo kuchashi ya shari ugarida yoze ya kiza hatu wono harimu pande uwa harimu sambazi yota fautida mina ya hule kamibimi iti jilo za kifuari izi numezi na jama njazo ya tili na lero tili na wani mijo urumi ya kili hangu tiyashi wono shautuka ya halafu ya lati mastehi haka mjuka harimu asu watanu mzima la sivala kipasaru menti inu kakashifu hai walewa na yosa yozo ndogo zindwa jina bono shaye lati makali mbuta mana wahamba mitu juamba ndogo nziru aruma yeye mitu lijana yeba sisi karandao garada yosa kizahatu yeye kanao juamba kukatina ndogo za mdai katina ndogo za mdai na renti prezida ya zandia aje wenda wabla kari kensi matuwa maturambi riwameka SK leo msaidi mjusu kari kensi anipa usambi ukaya rambi ramuru rambu indri kwa tuzanda wae, kaya ilika ndahibu wakatu wakawahida.
balafikiri ka balahitima zisoma ozila bakabara mani gari afe namu paka mrawero uso no nizo hatuza mba waikari kanda wakatu wakawinda yonezi anda masahitima walewa gamu na detaiza samzijoyna wakomerdoku na mwelewa kaba msisi karteoza institisha zatu gari ya hizi haki zatu na haboti lezi halu za hako mwripia kono Fimoja wangarudu uti anzani nongoza petisyon. Haina mburu ya tsuvoti. Anzali ya chasi. Kamujo wanene mnazili wajoka ukara. Wala kongeri sema wadupu wano. Wadu zi ya mwanzi ya. Nikana msini mwasini. Haulote wapisa na mwani ke mtene. Waleo. Akawajwa tani za tualiyani ya rima iti. Inu. Yikata paro ya tsuparo ziwana. Sha yuzo wangarudu zamba usoni. Donku. Yanati makani mamuza wana kuhamba. Sha. Se normal. Kazi ningana nayo. Ulio katsukawa esa. Ah, zuzini kana na, kazi mangaje wangu e, wao zuzini kana na shasi sika kabati mji parambeno kama dazi, kabati, toko alitema, lukabamo, sitembe la ahe, afiriza makandida, kono, kasi na hakiri na hizi haki za hatu, we, yeye, wangu na haki, ya blangu mnyanya wa hila ila joko mba, ajwa ani, ajwa mba hazinu, kwa hizi ni wangu, ajwa mba, Bon, donc chassisi, si y a deux ouastés, on va faire la zio. Dans ce moment-là, ils ont dit que nous avons fait ça, nous avons fait ça, nous avons fait ça. Nous avons fait ça. Oumwenge. Et la vanne. Et nous avons fait ça, nous avons fait ça. Nous avons fait ça, nous avons fait ça. Nous avons fait ça. Nous avons fait ça, nous avons fait ça. Nous avons fait ça, nous Zuhamba, kumi ya joya zinefanya. Shansu jamba kari haba mwenje, lamba mwenje, he? Gewa mbo mwenje, ya solisyo ingi. Ewa kumuriga mzijoka juzi sima, hundu mjina kwa edela asambli. Le shirika la mamuli balo ne maraia. Vui problemu za mwenje. Sima hundu zwani. Toko, ya solisyo ingi, wega wabala tanyama, nyama, yire hundu frisa, wana wabanda, no? Yon zwani. Gono hunwe. Soaba zedele stafi zondizo. Kono, amuraba solisyo. Kanjaba nongo, mwona zahe misafara ya wana nzwani nana na umasiwani. Kanjaba tamarongo, ya mwishia nongo zahamba aria. Na hawo, zeno kuzundro zahamba ya nongo. Hata watoto wala wenda wafili, piste ya msakaze piste yu jana hatuari. Kwa tuwele walekeze piste sharengu wala watoto wafungu wala watu hazini. Amifasara ulo kaya, Heni barongo, mdata mbidrongo, sinungu dure mwafungo. Hali ya wunga sidamu. Bati namna hifaze maraia. Toku, kajama solisyo ya solisyo ya laia. Leswana na husu ya lavani. Olewa, atuambaye yuri hadisi, huma hadisi. Atumutomba kaya sirikaliba, nivaraduka sirikalu kwa limi lavani. Shaulua regile wale kiwa pangaze nongo. Mitika tambari weka mpanika, ikari wa swili, ilavani, iluka zabei, kere luka mtini wazwezi tzama. Wowe nungi una mahamira sirikani kwa chula kaza, beya lafana. Ngiyo hawa tawaziwa ani watani hawa. Yoo ani kwa jamba. Havungwe za hemi haji, hemi haji anda hini. Kajanda tambarongo. Na haga mjoka hemi haji kwa mwenji wa kuhema pesa muhaja na watuhenda. E wano wa rejeziwa. E waduka wa mapriolitaru mwilistia unu mwaha. Aya. Nge wa huu ni haji hapua, kontreli, waheza. Yeji hea. Kini nanti zinuwa jina msonika mnanti kukunga na masankishon Burkina Faso. Owa mpua. Na owa samizo wa mwazifungo. Isi sirifuwa mwazifungo na kaulesi Afrika. Yarehezao. Gono. Anitia na mani. Iloka ya jingu sitemi Arnaki. Gono. Ishifulua munga mchowe ze mungafanya wa shanda ruza mboka ki. Ewa itarama biyashara. Njarumwa. Na avumbua. Suwala la husuye. Na avumbua mwenjani ya jina izo. Nilefa. Afumwe ni mwe husu ye gala hu. Ya baidi. Mwili wazuka mwaja na baka huduko ti mga hatsa ye gala hu novamu. Hani. Eza lazimu sa mwa katu hamba. Shango tu hamba ni lazila mnyanya. Gono. Shemesha maziru alo kumori. Enamina ndo watabi hao. Zee inkuru zilo mwa katu hamba. Katu hamba wata solisyon. Atuko fanyaje. Chemuja nambi ya ukaya wa ya wano wata mba hazina. Nazara wa ni bom. Yo, kutoka handa. Kushia muhimu. Sikandani jibu hao uraji. Chanjaka na fursa ya ujibu. Paske mimi. Rahakati harumwe darajari liyo.
nainato siku ya juu kakambita sayo rikae rikaziri shidana chamezi wa mjanda kaya ye hasia nilwa jina yo afere ana nileo pande uo singare leo pande uo chazo ranzurangu wa komori waliokaa wanza nungo sihisa besewe kiswa na mseni nungo wakubaleo nae chata presidia saluwe mwili ukaze nungo kachika jabira nungo kajahisa waleo paske sisi kama waleo inge aila kawele wakari kajahisa hilo kazi hisa kajabu kabla kanta kutane mahadisi na sisi mkuzi mahadisi yono wajiwazi mahadisi ya usuda 2025 kina 2025 inga hilo kato kuka na mwata ya oranzi mwansi shaa mahadisi nga rabau zinu za jiranzi yeso nisio hindi yone kondisio shati uka yaa mekazi hisa zisa mga sina dawa rishitaki uhunu rishitaki wonze maulu nga radepo ze plenti ya kazi la jirari hamba kana tupia watani hono, nifundi rashitaki. Wanuwala rai drisi, rai mwana mshu la asmini, ramuna uwari. Deni ya fungula ni jirani wana garujuwa, rashitaki. Ya wesa ngarujone mahakamu. Kama watu ngoransu wafane, hizi hunde solisyo, ladala ula hensi, hau shasisi, hizo pia marumazi hensi. Walewa, rendi sezise, ngari, lindawa, ono. Na bimara ya kawa kemaki na kabamu ani ya mwili waka ya watu mwanza gagagikara mezeri siye tata wanoso pare ni hunda kika enzo jwa wanabuzi kume na haya wawo wanabuzi vina ziwa alivoti jagushka mbiya kena mdiyoso pare la tsaiza kiza hapi sha ganda wa etapu mwono kajuziru harele mwonze sisi arestiyo gara hundu natiji tarungwa zijuwa kwa sujuwa hili la kawira na hizo rafafani tamkar maris alalin wono boko bo tamjwao peso tsitsi zaki demokrasi hata zatsilona bo bif na wano kango bo tsijwan tsimi shino e mashino atsina bo kontra mina fsha kwa jajo chuwa wano lo bana tsoni kwa kontra fanya greha greha batsina tape dofro wa jambi kavala kaja kwa dizo tizan kaja kwa jajo ambi kango bo bano yinyi wa komorega mono kana shino wa selesho winji kwa tsuri senda paske wala bari patsao kia mjua hili wa nruwala wari yao. Anisana mjuiga msujua kaya wa nruwala wa eksplato wa komori. Na mwadina wala kutelifanyo. Wango juwa nruwala wa fanya wali wala ni gano. Usiku. Majana mararuna mengo mine. Gawa ni wadu mili. Ehe. Yabu izo. Izo. Wa eksplato wa komori. Yabu ikawaji uwa mekazi. Rikubali zi mwati zi. Kwa hatu mwa hukono resa mwati. Wono. Ani hamjo tunda mwane zensi zinjiza jitamkabala walewa awo awo wanuko zivoteo hawa izo msajaja tukwa msajaja watu wakinisha hiyo wanao shabaiko wakinisha kuhu tiamanda hunu kwa kazirumba na wanruwaloro wani mamerolo balia na mna ila tonkuyo mfuri shangala shasiga wanao kumba inu ilazimuo hunde islahi ya usala sha na jukaba msikara tu leza bure iyo na okesuiri kana tu kiriso kwa zia trai zengu afirimu kana tu zina mna imu jaubari kawo mambo kazi isa kuzi ito mzitwa ni hama shen mini wa ye mbujukaze mungu tile na mna imu alite na wano yo abonge tikanzani kazi ya nabushila marahari mesu alfa sha mni ka wenje zetu ama ya unanu wakomu ila uka walamba kwa kumura kutalite. Naam. Hapa sayunga ngami kumura ya mfo. Sile na mnaimu. Sile na mnaimu. Sile mungu zikawa. Unanu kila toma kata zimunga zikawa. Marahaba menji. Garuhu shukuri ya unabweshi la marahaba. Garjuwa na natena wanza hafu mirabba al-alamin. Ika utina zimshinda wa mwala harinsi za zero ho uzelon. Shukuri.